kutoka VOA. Mbali na mtazamaji, ni kwamba ugonjwa wa bawasiri unaojulikana kwa lugha ya kitaalamu kama hemorrhoids ni tatizo linalowaathiri watu wote, ila zaidi huathiri watu wazima kuliko watoto. Inakadiriwa kuwa takriban 50% ya watu wote wako katika hatari ya kupata tatizo hili kutokana na mitindo ya maisha. Na Mwanahamisi Hamadi anatuelezea mengi katika makala ya siha na maumbile. Siha na maumbile, ikileto kwako na Equity Afya. Bawasiri ni ugonjwa wa kawaida ambao huwakumba watu maishani kutokana na mfumo wao wa maisha. Tatizo hili ambalo huathiri njia kupitisha njia kubwa, hujitokeza kwa aina mbili: bawasiri ya ndani na ile ya nje. Bawasiri, kuna mshipa ambayo huwa inakuwa huko chini katika ile njia ya kupitisha choo kubwa ama haja kubwa. Kwa kawaida huwa tunapata iko kwa kila mtu, lakini wakati mwingine wale watu ambao wanapata shinikizo ndani ya tumbo ama pressure imeongezeka ndani ya tumbo, unapata zile mishipa zimefura ama zimekuwa kubwa, zimekuwa hiyo tunaita hemorrhoids. Mambo yanayochangia bawasiri yakiwa ni pamoja na matatizo ya kutopata choo, kikohozi kilichopitiliza, kujamiana kinyume na maumbile, magonjwa yanayoathiri njia ya haja kubwa na kukaa kwa muda mrefu. Unapata unavimbiwa na choo ama choo yako inakuwa ngumu. Kwa hivyo wakati ile unaenda choo unakaza zaidi ama ile tunaita straining, inafanya ile mishipa inakuwa kubwa. Kuna watu ambao wako wajawazito, ile ujauzito pia inaongeza shinikizo ama pressure ndani ya tumbo, inafanya hiyo mishipa inakuwa kubwa. Kuna wale watu ambao wako na unene kupita kiasi, hiyo unene inaongeza shinikizo ndani ya tumbo, hiyo inafanya hiyo pia mishipa inakuwa kubwa. Na ile mishipa ambayo pia unapeleka damu kwa ini, na pia inakuanga imeunganishwa na zile mishipa ambazo ziko katika hiyo njia ya haja kubwa, zinakuwa zimefura. Kuna watu ambao tuseme wafanyiwa upasuaji wa hiyo njia ya kupitisha choo kubwa. Kuna watu ambao sana sana wameketi chini, tuseme ile wakati unaenda choo unatumia wakati mwingi ukuwa umeketi sana, hiyo pia inaongeza hiyo hatari ya kupata hiyo ugonjwa wa bawasiri. Mara nyingi huenda mtu amepatwa na bawasiri bila kutambua iwapo haikuambatana na maumivu, lakini dalili zifuatazo zikijitokeza ni ishara ya kuwepo kwa tatizo hilo. Tumesema huko kwa njia ya haja kubwa kuna hizo mishipa ambayo inakuanga kwa kawaida. Kwa hivyo kuna hiyo shinikizo ama pressure inawekwa katika ile kwa ile mishipa, na inazuia damu kuenea vizuri, inafanya hiyo mishipa kufura. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ambayo inachangia kuwa na ugonjwa wa bawasiri. Dalili hizi zikijitokeza ni vyema kwa mtu kutafuta matibabu ili kuepuka madhara zaidi. Kuna dawa ambazo zinaweza saidia kurahisisha choo, tunaitanga stool softeners. Na wakati mwingine tuseme uko na zile zimetoka na nje, kuna ile dawa unaweza pewa ya kupaka kusaidia kupunguza hiyo uvimbe na kupunguza hiyo uchungu. Kwa hivyo ni vizuri mtu anatembelea hospitali iliyo karibu na wewe. Inakuwa mzuri pia daktari anaangalia, anahakikisha ya kwamba hakuna kitu kingine ambayo inafanana na hemorrhoids kama kansa. Lakini iwapo bawasiri iliyokuathiri haikupi matatizo makubwa, wataalamu wanashauri kuzingatia mfumo ambao utakusaidia kuishi vyema. Mtu anaweza kaa na ile ugonjwa ya bawasiri, lakini kama haimsumbui sana sana hatuhitaji ile matibabu ya ukali zaidi kama upasuaji, ama kile tunahitaji ni kubadilisha lishe, mwenendo na habits. Na kwa upande mwingine, hali ikizidi kuwa mbaya, kuna njia ambazo huwa tunafanya katika kliniki ama kwa hospitali. Hiyo unaweza fanywa kwa kitanda, ambazo sio njia za upasuaji. Zile huwa zinahusu kutumia baridi ama kutumia mwangaza wa aina infrared, ile kukausha ama kuua hizo bawasiri. Kimsingi, matibabu ya bawasiri hutegemea dalili, hali na hatua ya ugonjwa. Lakini hata hivyo, licha ya kuwepo kwa matibabu hayo, wataalamu wanashauri tiba halisi ambayo ni kuhakikisha unapata choo laini ili kuepuka kufunga choo na kuepuka hali kuwa mbaya zaidi. Nikiripotia makala ya siha na maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Siha na maumbile imeletwa kwa